baraka. Bwana ashuka kutazama, wanatenda jani kiasi cha kilichomjia. Naweza patikana miongoni mwa wachache wema, wanaweza nusuru mji. Bwana akishuka je, utapatikana wema ama muovu? Kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi, dhambi zao zimeongezeka. Bwana ashuka kutazama, wanatenda jani kiasi cha kilichomjia. Waweza patikana miongoni mwa wachache wema, wanaweza nusuru mji. Bwana akishuka je, utapatikana wema ama muovu? Kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi, dhambi zao zimeongezeka. Bwana ashuka kutazama, wanatenda jani kiasi cha kilichomjia. Waweza patikana miongoni mwa wachache wema, wanaweza nusuru mji. Bwana akishuka je, utapatikana wema ama muovu?